نعم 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 Mdiri, nimekusikia kama demani kwa sahihi. Nasema kwa mujibu wa Qur'ani, Uislamu kupiga kura ni haramu. Kama nimekusikia sahihi. Nasema, sasa, kama nimekusikia vizuri, katika mhadhara, umetamka kwamba Uislamu kupiga kura ni haramu. Sio kila kura, nasema hii kura ya leo ndio sio kila kura, usinikuwa vibaya kwa sababu kila mmoja atakusafiri na mkeo mmoja na wanawake wanne na unataka kumchukua mmoja unaweza kuwapigia kura, hiyo ni halali. Kwazungumzia kupigia kura majana ya kishirikina yaliyoko jii kwa mtu wewe basi nimekusikia na kuweka sawa hiyo sio kwa kuelewa vibaya kadiri ndio sawa. Nimekusikia ukitoa aya iloanza waman lam yahkum bima anzala Allah, lakini sikusikia kusema ni sura gani haya. Sasa naomba kufanuzwa aya hii alafu ndio nitajenga hoja nzuri hapo. Kama sikusahau ilikuwa ni sura Al-Ma'idah, aya 3, ulaika humul fasiquna ulaika humud dhalimuna na ulaika fasiquna. Naam, maana kwanza hii aya alafu nitapata hoja nzuri hapo. Ingia katika swali la msingi, asihukumu kwa iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu ni bali. Kwa hiyo hafai kupigiwa kura. Naam. Kwa mujibu wa aya sana mkuu hafai kupigiwa kura. Eh, ndio hivyo. Sasa mkao wa elimu. Watu wa Tanga tunalaumiwa sana na makafiri kwa sababu ya kuikataa elimu. Mikao ya elimu hii ndio vijana wakae wajadiliane, waulizane ili tupate kujua la kweli ni lipi, la urongo ni lipi. Sasa ikiwa wewe waje wapiga makelele kama mlevi wa bangi, hakuna faida yote hapa. Ima uondoke au kaa usikilize. Sasa utasikia vipi wakati tunapiga makelele? Uliza tena. Sasa. Kwamba mtu amekwamba hahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kwamba hafai kutanguliwa. Ni makafiri yasema, ni makafiri. Makafiri, madhalimu, mushrikina. Sasa wewe utamchagua mkafiri na mushrikina? Sio maana yangu. Maana yangu kwamba hii aya ukisoma mpaka mwisho ni kwamba mtu ambaye kwamba hahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu itakuwa yeye ni sawa sana na washirikina na hao hao madhalimu. Na ndani tuko sahihi. Kwa mujibu wa aya, huyo hafai kuchaguliwa. Sasa katika hii taasisi ya Nswari, mudiri ambaye ni kiongozi wa taasisi anapatikana katika system ya aina gani? Anachaguliwa katika mfumo wa aina gani? Swali la kwanza. Mfumo wa shura. Wa amruhum shura bainahum. Ni kwamba wanakaa wanashauriana kuangalia kiongozi ambaye anafaa mwenye sifa nzuri alafu anachaguliwa. Kwa hiyo hapigiwi kura. Si ndio maana nikakutana maisha mara ya kwanza, kwa sababu ulishajenga fikra kupiga kura ni haramu moja kwa moja. Nikakwambia kuna kura halali na kura haramu. Sasa unaona umeingia kwenye mtego. Maadamu mudiri achaguliwa kwa kura na wewe ushajenga kura ni haramu, basi ni haramu. Ah, kuna kura halali na kura haramu. Kiongozi wa taasisi ya Kiislamu katiba yake, katiba yake ni Qur'ani na Sunna. Tupo eh? Kwa hiyo akichaguliwa kwa mtazamo wa sharia ya Kiislamu, basi kura hiyo ni halali. Naam. Mungu anasema mtu ambaye kwamba hahukumu kwa kitabu cha Mungu, awe ni mudir, awe ni dhalim, awe ni fasik, ni kafir. Ni kafir. Kwa mujibu wa aya ni kwamba mtu huyo hafai kupiga kura. Haya. Sasa kwenye mudiri. Naam. Ndio maana nikuuliza hivyo kwamba je, mudiri anahukumu kwa sheria za Allah au kwa hukumu sheria zisizo za Allah? Ndio hivyo. Mhm. Kwa je mudiri. Mhm. Eh. Anahukumu kwa mujibu wa aya au kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu? Eh, alhamdulillah, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhukumiana kwa sheria za Allah. Ni wakati tunaanza kusikiana.
kuhukumiwa kwa kosa gani mfano? Kwa mfano kuna mwana mmoja ni kama mmoja iliyokwisha ndani. Ni mfano kwa mbaka hivi hapa. Kika kuna mjadala aliuanzisha. Lakini bahati nzuri wa bwana palikuwa na watu kidogo hapo nje. Nilimshuhudia si mara moja si mara mbili. Leo ndani usiridike. Gereza usiridike kwa bwana. Nilimshuhudia bwana si mara moja. Kama hiki kwa zime. Bwana ni mtu wa sunna katika tasii. Nimemshuhudia zaidi ya mara moja. Anakula mimi, anakula mirungu. Ni mtu wa tasii. Eh. Anakula tasii kwa maana gani? Mpenzi mshabiki au ni kiongozi au mwanachama? Yeye ni mwanachama. Anakula mirungu. Anakula mirungu. Ni nani? Ni mtu wa Saidi kwa jina litajwa mzee Saidi. Mzee Saidi. Naam. Mzee Saidi nani? Simjui jina lake ubini lakini ana ndevu nyingi sana. Ana mpokoteni. Mzee Saidi ndo amini? Anauza ndizi ilikuwa na sana mwana. Wewe kwa taarifa yako si mwanachama wanzo. Si mwanachama. Ni mshabiki tu. Na Answari wana washabiki wengi. Hao wanaopiga makelele wengine ni Answari. Basi wameghilibiwa na vyama tu. Hao wapigizao kelele unawasikia wengine ni Answari. Lakini sera za vyama na ushetani umewachukua. Tunao watu walikuwa viongozi wamekwenda na maji. Kwa maana hiyo shabiki wa Answari hafai kuhukumiwa. Kuna tofauti na shabiki na mwanachama. Mwanachama unaandika, unakiri kabisa, unaandikishwa hapa. Si tunaandikisha wanachama. Unakiri kabisa wewe utaachana na tabia zote mbaya zikiweko marungi, sigara, ulevi na nini. Unasaini na unatiliwa ushahidi. Sasa ukigunduliwa kwamba wewe unafanya mambo haya unatimuliwa kwenye wanachama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasaidisha watu wangapi na mdai wa Islam? Kuandikisha? Swali zuri alhamdulillah. Tena wewe bwana wallahi jazakallahu khair umenikumbusha. Katika jumla ya shubwa zinaletwa na maadui wa sunna, wewe si adui, ni mtu unataka kujua kwamba angalia dini gani hiyo ya kuandikishana. Kule watu waandikishwa wanachama. Haya tupeni dalili basi. Ni mijitu mijahili haikusoma, waje wasome wapige magoti tutawapa dalili. Lakini kwa faida ya waliohudhuria ndugu zangu, ni hadithi imbo ndani ya kitabu cha Bukhari. Mtume anasema a'iddu li, na riwaya nyingine ihsu li kullu man nataka bil islami, niandikishieni kila aliyetamka Uislamu. Mwanachuoni Ibn Hajar anasema hii ni dalili ya kuwatia wanachama wa Uislamu katika madaftari. Haya tukifanya hivi tumefanya bid'a jamu. Si hamjasoma tu bwana. Someni mtayakuta ndani ya maandiko, na vijana wa Ansari wakifanya majambo wanayafanya kwa dalili, sio kichwa mchunga tu. Allahu Akbar. Wako wanasema wengine ni wenzetu. Haya tupeni dalili ya kujiandikisha. Haya dalili hiyo sasa. Wataka nikuonyeshe, lete pesa nikakupigie nani fotokopi au maskini nitakutolea bure. Unaona? Lakini hadithi imo ndani ya Bukhari, na mwanachuoni Ibn Hajar kaielezea vizuri uhalali wa kuandikisha wanajeshi, raia na nini. Si ndio haya mambo tunaita leo uandikishaji wapiga kura na nini? Katika Uislamu ni mambo yapo. Gogoro ni kwamba hakuna vyama vya Kiislamu basi. Lakini kura katika Uislamu ni jambo lipo. Lakini gogoro na gogoro ni kuachagua watu ambao kwamba hawahukumu kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Si masuala ya kuhukumu tu, mtu aweza asihukumu ni Muislamu. Sisi tunazungumzia mavyama haya, asili yake, msingi yake ni kufuatilia. Mtu aweza ikawa ni yeye fasiki mwenyewe tu Muislamu, lakini kwa sababu ya uzembe kapewa ni hakimu akahukumu kwa sheria za kibinadamu, lakini bado anaamini alichofanya nkosa. Sisi tuwazungumzia mavyama yana itikadi na kuisema hizi ni itikadi sahihi. Kama sera ya utajirisho walioiandika wanasema ni itikadi sahihi. Sasa ukishasema itikadi sahihi maana yake nini? Kwamba riba ni halali. Sasa wewe utabaki Muislamu ukitakidi itikadi hii? Na mwanachama wa chama hiyo ambaye apiganie itikadi hiyo afe kwa ajili ya itikadi hiyo. Haya kutabaki Uislamu hapo jamu. Ndio maana ujumbe huu kikufikia na wewe bado mwanachama uko katika hasara.
Naam. Naam. Kwa mujibu wa Qur'ani ambao ndio mwongozo wa dini, kwamba Waislamu kwenye biashara tumeruhusiwa tupe zaka. Sasa bahati nzuri mudiri ni mfanya biashara na hii nchi ya sheria zake za kitwahuti. Mfanya biashara katika nchi ya Tanzania kwa sheria za kitwahuti anatakiwa alipe kodi. Mfanya biashara kwa mujibu wa Qur'ani, mfanya biashara anatakiwa atoe zaka, sio kulipa kodi katika serikali ya kitwahuti. Na bahati nzuri mudiri ni mfanyabiashara. Sasa je, katika serikali hii ya Tanzania ulipi kodi katika biashara zako? Silipi. Na kama nimewahi kulipa niletee dalili. Sina ushahidi kama walipa. Eh, sasa mbona unasema walipa kodi? Kumbe una ushahidi unadai tu. Kwa mujibu wa Qur'an. Mhm. Sasa baadhi ya nguru mdini amekopa kulingania fursa na tatu leo pia ni kufanya biashara. Na hii unapiga zaka kwa kodi. Yeye fanya biashara wewe ambaye ni mdini wetu. Kodi. Si nimekwambia silipi. Sawa. Hai. Kama mwisho. Ukia sana hapo kuelezea masuala ya riba. Naam. Na nalo tutaje katika aya 278. Naam. Sasa nilikuwa naomba unipe ufafanuzi wa sura hiyo ya pili ambayo sura Al-Baqara aya 280 kuhusu riba inaelezeaje, kwa sababu ukitaja aya hiyo unataja aya moja 278. Kwa hiyo naomba mshuke mpaka aya 280 alafu ndio anaanza. Muache aliyobaki katika riba, mbaki na rasilimali tu. Mkitubia basi baki na rasilimali yenu tu. Hamdhulumu wala hamdhulumiwi. Basi. Hiyo ni aya ngapi? Ndio itakao wewe. 200 na ngapi hiyo? Isome mimi ni aya 200. Ndio isome basi, tusome tufaidike. Huu ndio mjadala mzuri wa kielimu bwana. Lau kama wapiga kelele baada ya au billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema wa in kana dhu usratin fanadhratun ila ma ila maisara wa anta sadaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo naomba ufafanuzi wa aya hii. Hiyo aya inahusiana watu wa madai wa madeni, inahusiana na mambo ya riba kabisa. Haihusiani na mlango wa riba. Hii ni mtu anayedaiwa. Kama mtu kafikwa na ugumu, basi tumwangalie ulaini wa kumsaidia, kumwepesishia deni lake, ima kumsamehe au kumwakhirishia. Haina uhusiano wote na riba hiyo. Kwa hiyo kunitoa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba fa in lam taf'alu fa'dhamu biharbin min Allah wa rasulih wa in tubtum lakum rusu amali. Naam. Mkitubia basi bakini na rasilimali yenu. La sababu mshaacha ile nani hii riba. La tadhlimuna wala dhulumu wala hukumii kwa hilo. Wa in kana dhu usra inaendelea sasa. Wa in kana sasa hii hukumu ya mtu mwingine sasa. Wao sio atiche. Hii wao sio atiche. Huyo ni mtu ambaye ni mdaiwa. Kama amefikwa na ugumu hawezi kulipa madeni, basi kuangalie ile pesi. Kwa hiyo hii kifupi ni kwamba hii ya uhusiano na riba. Uhusiano sasa. Sawa. Je, 276? Hai somo ni nimesema. Baada ya billahi na shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anatuambia yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Mwenyezi Mungu anaiangamiza riba na anaikuza sana. Hii na ile dalili nyingine kwamba riba ni kitu kimetakaliwa kabisa. Mwenyezi Mungu anaangamiza kabisa riba. Na anaikuza sadaka. Sasa ina maana ukichukua ile
Si kitu cha halali, ni katika khabaithi hicho. Pato la haramu, vipi utajengea msikiti, vipi utatolea sadaka. Yani wewe uze pombe alafu tujengee msikiti. Riba ni katika madhambi makubwa kuliko pombe. Sasa wewe ufanye riba alafu uje wapa mayatima, jamani sadaka yangu hii, sadaka yangu. Mwenyezi Mungu aziangamize kabisa mali za riba. Riba ni kitu kibaya, ndio maana sera ya utajirisho katika mambo waliyokosea kafu mbali ya shirki ya demokrasi ni hii sera ya utajirisho. Na wakajenga itikadi kwamba eti ni itikadi sahihi. Na huku wasema wameangalia vitabu vyote. Sasa mbona Qur'ani hakuiangalia? Ndio maana nikasema jamaa, viongozi wa kafu kutoka ngazi ya juu mpaka chini wengi hawakusoma dini. Angalia sera ya mgombea kafu wa urais. Katajwa hapa professional zake, elimu aliyokuwa nayo. Tangu darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, hakuna hata madrasa moja ya Kiislamu kasoma. Kasomea uchumi, sijui Amerika wapi, lakini hakuna aya moja ya uchumi kaisomea. Sasa unataraji khairi gani itakuja kwa mtu ambaye hakusomea uchumi wa Kiislamu? Uislamu haukuacha kitu bwana. Uislamu umeweka viini vya utajirisho. Katika jumla ya viini vya utajirisho ni zaka. Haya tutajieni ni kipengele kingapi cha katiba na sera ya kafu imetaja kiini cha utajirisho ni zaka. Zaka ndio kheri ya maskini na mafakiri. Iwapi mahala kafu walisema tukitawala tutaanzisha sheria ya kuwalinda maskini kwa kuchukua zaka? Kinyume chake tunaona kuna sheria ya kuwalinda wasanii. Iwapi sheria ya kuwalinda maskini kwa kuweka mfumo wa zaka? Iko wapi? Iko wapi kafu? Sasa tukiambiwa chama cha Uislamu na Kiislamu, tusidanganyane jama. Naam. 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 Mfano? Tutaji lakini simfahamu jina mtangulizi katika mhadhara. Kuuliza hii serikali ndani yake wamo Waislamu au hawamo Waislamu? Wamo, kwa hiyo sio watu wote makafiri, kwanza ujue hivyo. Pili, hii ni moja katika shubha nimeulizwa kule Dar es Salaam. Nyinyi mwajifanya answari hamtaki utawaguti, mbona mmekwenda kujisajili kwa tawaguti wizara ya mambo ya ndani? Jawabu jamu, hili lichukulieni ni dalili, na leo nitawapa dalili ya kitabu.
shughuli za kueneza dini jama nchi hii kwa mujibu wa katiba ya jamhuri ni shughuli huru. Hakuna mtu raia wa nchi hii kwamba eti ataambiwa ili aeneze dini lazima akajisajili. Jamani, tuwaulize hata ndugu wa tablighi hapa wanaolingania watu vijijini, ni mtu anatakiwa akajiandikishe serikalini? Jamani, ni shughuli huru kwa mujibu wa katiba. Sisi hatwendi kujisajili kwa sababu ya kutafuta vibali vya kufanya dawa kama wanavyofikiria watu wengine. Tunakwenda kusajili kujitambulisha mbele ya taaguti kwamba sisi tupo, halafu hii ndio njia yetu, kitabu na sunna, na hili lina dalili katika Qur'an. Waambie makafiri, ya Muhammad, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Waambie makafiri, ya Muhammad, hii ndiyo njia yangu, ninailingania kwa uoni na elimu, mimi na wanaonifuata. Sasa mimi nikimpelekea waziri wa mambo ya ndani, hii ndiyo katiba ya Answari, ndani yake ina njia ya Qur'ani na Sunna kwa mtazamo wa wema waliotangulia salafu swale. Sisi ni watu tumeikataa bid'a, tumekataa shirki, na hii ndiyo njia yetu, chukua hii, tunakulingania kwa hilo. Haya, pana gogoro hapo? Ilikuwa sasa tuna gogoro. Gogoro hapo. Ni kwamba umetoa baadhi ya shahidi zaidi. Naam. Kwa mfano nitaja ndani ya Qur'ani kwamba na sheria sawa kwamba urithi mzazi wako ambu kwamba kapata utumi wake katika njia za ulevi, ile ni haramu. Sasa wasiwasi wangu serikali ya kitwahuti kwamba hii ulevi ni halali wao. Sasa hizi hela zetu ambazo kama tumezipata katika sheria kwa misingi ya Kiislamu ambazo kwamba ni kodi tulipia pale katika kusajiliwa, kwa hiyo serikali hiyo hiyo ili tusajiliwe, kwamba huoni kwamba hela zile zitumika katika matumizi mabaya hawa ya pombe na masuala mengine ambayo ni mabaya, zitatumika katika masuala ambayo kwamba sio ya Kiislamu, kwa mfano kununua mapombe, kununua mapombe. Hela zinazoingia serikalini zitatumika kwa pombe tu, hazitibu wagonjwa, hazilipi madaktari? Nimetoa mfano sababu, mbona wachangu huko ndio washari kwanza hata serikali. Serikali siku hizi na viwanda vya ulevi jamani haina pesa nyingi za tumika katika shughuli za maendeleo, kujenga mahospitali, kujenga mabarabara na mengineyo. Sasa wewe wachagua hela zetu Answari ndio zenda nunuliwa pombe? Maana yangu na hiyo ndio kama tutakuwa kweli, hiyo ndio hakika. Inawezekana hela hizo zikatumika matumizi mazuri, kwa mfano hospitali, mabarabara, lakini pia inawezekana zikatumika katika matumizi mabaya, kwa sababu watu wengi Waislamu hawajakataa kununua mbuzi kutoka kwa Mkristo. Mkristo kishanunua mbuzi kutoka kwake, hela si ana hiari ya kuzipeleka bwana? Sasa hivi za kanunulia ulevi, sasa itakuwa hatufanyi biashara na wanadamu? Sasa Mtume kanunua kutoka kwa Wakristo, kanunua kutoka kwa Mayahudi, akijua kabisa kwamba Mayahudi miamala yao ni riba na mambo mengine. Sisi hatukutumwa kutafuta undani. Mtu tukimuuzia, bwana, nikishakuuzia sukari hii utaitengenezea nini? Au mimi nanunua mbuzi kutoka kwako, sasa je, ukishapata hili pato utanunua ulevi? Dini haikuja katika njia namna hiyo. Naam, umeelewa? La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, tufanye, ametufahamisha katika hadithi kwamba mtu mwongo ni mnafiki. Sikitu kwa sahihi, ni hadithi ya Mtume, alama tu mnafiki tatu, ni mutafakuna alaihi, ni hadithi ambayo inasema alama za mnafiki tatu, mmoja wapo kataja akizungumza kusema uongo. Kwa hiyo hadithi haina gogoro kwa sasa. Haina tabu, ni sahihi. Sawa. Sasa nilikuuliza mudiri, kwa sababu wewe ni mfanya biashara. Je, ulipi kodi? Ukasema ulipi kodi. Ukataka ushahidi. Na bahati nzuri umenijibu tukiwa kwa msikitini hapa kwamba ulipi kodi.
Sasa hii serikali ukenda kwa wale TRA ina wafanya biashara wote wa mkoa wa Tanga ambao kwa wamefanywa register pale. Sasa nitafanya utafiti wa kina. Inshallah. Sasa ikidhihiri kwa jina langu kabisa Ana nijua jina lako. Na tata sisi pia sinijua jina lake. Sasa Jumatatu nilikuwa. Sawa. Yeye kwa nazo ya lipa kodi. Sawa. Nikiambiwa analipa kodi nitakupa gari. Takwizi. Yeye ikiwa taasisi imelipa kodi. Naam. Yeye ikiwa taasisi ya Mswari inalipa kodi TRA. Sasa kwa taarifa yako shehe, ndio mkasema tujielimishe Waislamu. Hasa wale vijana walikuwa ni hivi. Taasisi ya dini haiwi kodi katika sheria hizi. Nasemaje mudiri? Sio kama taasisi alipia. Mimi taasisi nifahamu vizuri. Nifahamu vizuri kwamba taasisi ina miradi yake. Kama sisemi kama taasisi unalipa kodi ya rai. Ile miradi ya Mswari ile kwa sababu kuna magari, kuna mashule Arafa kule. Sasa ile ni miradi ambayo kwamba ni taasisi ya Mswari. Ndio mko huko mimi je ile inalipa. Haingii kwa sheria za jamhuri za fedha na mkodi taasisi za dini hata zifanye biashara na magari haziingii kodi za mapato. Chukua hiyo elimu. Sawa, nashukuru. Kaanzishe taasisi. Mimi nashukuru nimemaliza. Na nani kutafuta mahala lazima tukumlipa kodi za hapa bwana mtiko huko na hivi. Mimi sina nani lakini nashukuru umenisaidia kwamba ngoja nikusaidie kitu kimoja tu kinasaidia. Sawa sawa. Taasisi hii hailipi kodi lakini alipa insurance ya magari. Labda uchukue hiyo hoja. Eh, si hivyo bwana, sasa mmelipa insurance. Tupo eh? Insurance kwa mtazamo wa Kiislamu ni haramu. Kwa mtazamo wa Kiislamu ni haramu. Ila tu kuna Islamic insurance wanaita kama imelengwa kuwasaidia Waislamu. Kama ikiwa mkataba wa insurance uliofungwa ni inaitwa akdu tabarru kwa sheria ya Kiislamu. Kama ikiwa tumejikusanya watu 200, 300 tuachanga kila mwezi.